Alo. Uko nyumbani? Aya, nakuja sasa hivi basi. Muda sio mrefu nitakuwa hapo. Aya. Odi. Peter. Hebu punguza kwanza sauti. Hapa nilipo nimevurugwa. Unajua nimevurugwa? Nimemwacha Zaria kule, ni analia analia tu toka asubuhi, hana analolifanya zaidi ya kulia. Hebu naomba tuende tukamsaidie. Sawa, naomba ningie ndani nichukue nguo. Fanya haraka. Fanya haraka. Twende, twende, twende. Inapoelekea hii hali inazidi kuwa mbaya sana. Yaani mimi ndo sielewi, sielewi. Kwa sababu amekuwa ni mtu wa kulia kila siku na kushinda makaburini. Wewe unazo lolote? Yaani mimi ndo sielewi kabisa. Lakini hem tu muondoe kwanza hapa. Alafu hao mambo mengine yatajulikana huko huko. Au unaonaje? Basi sawa. Ngoja tumuondoe, mengine tutajua tukifika nyumbani. Twende basi. Mke wangu, emcho, we mara ngapi nakwambia kuhusu huyu mtu? Nimekwambia simtaki huyu mtu. Bora aende kwa mama yake, simtaki hapa. Umenielewa eh? Nimesema sitaki matatizo kwenye nyumba yangu, sitaki kumuona huyu. Siongei mara mbili. Sitaki kumuona huko.
Lydia. Lydia. Njoo. Zaria yuko wapi? Ametoka tokea asubuhi. Anasemaje? Ametoka. Unanitania? Una akili timamu kweli wewe? Nilikwambiaje mimi? Nilikwambia Zaria asinyanyue mguu wake hapa kutoka. Na akitoka nifahamishe. Kwa nini unanifahamisha toka asubuhi? Lakini mimi siwezi kumchunga, yule ni mtu mzima. Wewe usinijibu hivyo. Nilikwambia unifahamishe, sikukwambia umchunge. Kwa nini hujanifahamisha mimi? Samani. Hilo ndo uliacha. Umekuwa jeuri siku hizi, eh? Natiana ujinga, eh? Eh? Atoka hapa. Toka. Nilete simu yangu hiyo. Leta simu yangu. Ah, peleka ndani. Unafanya nini hapa? Kwani kuna tatizo kwa hapa au unioni kama nafagia? Zaria, mbona unakata tamaa mapema hivyo? No, sijakata tamaa, ila haya ni maisha yangu na ndivyo nilivyochagua kuishi. Kuna tatizo kwani? Hata kama upasi kukata tamaa mapema kiasi hiki. Sikiliza. Haya ni maisha yangu mimi. Sawa. Unaweza kaenda. Hebu acha unachokifanya hapa. Kila mmoja na uchaguzi wa maisha yake, na haya ni ya kwangu mimi. Dada tafadhali, unaweza ukaenda. Vipi kwani? Nenda. Nenda, naomba uende. Atarudi tu nyumbani kwao.
Nafikiri nitaweza kukusahau. Ni ngumu sana kukusahau. Maana wewe pekee ni mwanaume ambaye za kaka kama unavyojua. Ah. Yaani hamna kwa hiyo. Nini mko baby? Yes, lakini nasikia ugenini. Hamna mtu kufanyia vitu. Kabisa. Karibu. Karibu sana. Asante. Hapa ni kwetu. Yep. Karibu tena. Asante. Mhm. Bas. Kama nilivyokuambia. Mimi sio muoga, sio kumuoga sana. Basi. Sasa ndo kwa mkuu, utamwogopa mpaka lini? Utakiwa hivi. Bana. Haiwezekani. Yaani akia Mungu. Hawezi kufanya hivyo. Wow, mama. Ciao. Mara, ba. Una shindu mama. Salama. Poi na chuva kazi. Uko salama. Nasema kwa familia tutaarifa. Wala usijali. Nikasema leo simwambii mama kama narudi muda gani, nimshtukize na surprise. Sasa nikakuletea surprise. Uko hapa nimekuja na mgeni. Mgeni na mgeni. Nitambulishe. Bebe, kwa kwa. Mama angu mbale kukwa mbe. Mwenye sobole. Hala zangu. Mie mzungu mina mutaga. Mama. Mwenye baba. Mwenye rafiki yangu. Mwenye rafiki yangu. Mwenye huyo. Nisitaki tena kesi nawe. Nimemleta leo akuone mkwewe, bebe mjue mamangu, ili mama naye atupe baraka zake. Sibu mara moja. Umeamua kula kuku na mayai yake, si ndio? Umeamua kunichanganya na mwanangu. Sijawahi kukupenda. Na katika kichwa chako, futa hilo wazo. Usitegemee kupendwa na mimi. Never. Safi sana. Kwa hiyo hujawahi kunipenda na wala hutunipenda na nisitegemee kupendwa na wewe, si ndio? Sasa kama ulikuwa unipendi na utegemea kunipenda na hujawahi kunipenda, ndio mwanangu mchanganya na binti yangu na kuuliza kwa mara ya pili. Sasa wewe sikiliza nikwambie, usinitanie, usinilete upumbavu wako wala ujinga wako. Nakimbilia kuingia ndani, unajua nyumba hii thamani yake unaijua? Unajua nyumba hii thamani yake ni nini? Umenyinga wewe? Ala! Acha upumbavu wewe. Sasa nakwambia wewe. Unijua.
sicho kilicho nileta hicho. Kuanzia leo mimi na wewe mahusiano yangu ya kimapenzi basi. Najua mwanao ananipenda sana na mimi nampenda sana. Akija kujua kama mimi na tuna mahusiano itamuumiza, na siko tayari kumuumiza kwa sababu nampenda. Na ukiendelea kunisumbua utamuumiza mwanao kwa yote. Dona, usinichekeshe. Nisikilize tena, unisikilize kwa makini. Umenisikia? Hata ukimwambia siogopi na wala hata unifanye chochote, nitabaki kuwa mama, atabaki kuwa binti yangu. Umenielewa? Na aliyekuambia kwamba mahusiano ya kimapenzi yanaisha kama unavyotaka wewe, wewe unafikiri ni mchezo wa kitoto? Wewe usinitie mchezo wako wa kitoto. Mimi sio mtoto mwenzio. Sasa kama ulikuwa ujui umeuwasha moto, sasa huo ndio moto sasa unawaka. Huwezi kuuzima namna hiyo mwenyewe. Ana. Umenielewa? Sijali lolote. Nilikwambia tuwahi kuondoka, unaona sasa umechelewa, aibu unaona sisi. Mimi nitasielewi sasa. Ai ai ai. Pongereni sana. Nilijua kama mnataka kuondoka. Naongea na wewe binti yangu. Kinachokufanya utoroke nyumbani kwenu kitu gani? Mapenzi. Mwanangu, naomba nikuulize. Mimi ni nani wako? Mimi ni mama kwako. Nashukuru kusikia kwamba mimi ni mama. Sana uvivi. Kama mimi ni mama kwako, hapa ni kwa nani? Hapa ni nyumbani kwetu. Kama hapa ni nyumbani kwetu, mimi na wewe, mali yangu ni mali ya nani? Mali yako, eh? Wewe ndio binti yangu wa pekee. Sasa kinachokufanya utoroke ni nini? Au unaamini sikupendi? Nakupenda. Nakupenda kweli. Sitaki kitu. Kama unanipenda mama yako, naomba uje.
wewe ni binti yangu wa pekee. Wewe ndo mrithi wangu. Wewe ndo kila kitu kwangu. Unaelewa hiyo? Sasa nataka uache hayo mawazo mkono. Mimi sina tatizo na wewe. Sawa mama. Kuwa huru. Endelea na mambo yako kama kawaida. Sawa baba. Tuko pamoja. Tufute kila kitu, tuanze mapya. Sawa mwanangu kipenzi. Rudisha mabegi ndani. Rudisha mabegi ndani. Haina haja ya kuondoka. Kuweni huru hapa nyumbani kwenu. Rudisha mabegi. Nimeamua kufunga mlango ili binti yangu asiondoke. Nataka uishi ndani ya nyumba ya binti yangu. Hiyo ni binti yangu. Siwezi kuona anateseka. Sawa. Kiacha. Kuanzia leo. Nishabadilika. Siwezi kumuumiza binti yangu. Naomba uniamini. Sawa baba mkwe. Usiwe na wasiwasi baba mkwe. Ngoja afanye. Ukitoka huko ndani uje na vinywaji eh? Sijui kama anasikia. Amka basi, yani ushalala kama kawaida. Di. Kwenye mapenzi matani ndio kama amelala. Amesinzia hapa mama ushalala. Ah. Wacha apumzike. Tunajua tena ameshakuwa yuko huru. Hapana. Usikubali kirahisi namna hiyo. Usisign baby. Muache. Sisi tutajikwamua tutatoka. Acha na kuomba. Achana na hivyo vitu. Nilichokitaka ndio hiki. Huna ujanja tena. Lakini nini? Hauwezi kufanya nini afanye?
usini. Sasa, uweze kufanya chochote. Nitutumue kwa njia yoyote. Hii saini ni kuhusu. Thank you.
sura. Unalia? Umefiwa? Una msiba eh? Hivyo Zaria, kwa akili yako ingekuwa finyu, yule mvulana mzuri kiasi kile, unafikiri mimi ningekuachia wewe? Nikuachie wewe utambe? Maana wewe ndo unajua mapenzi na unajua starehe. Yaani mimi ni muache tu ukae naye, unawazia. Sasa utaendelea kulia na utalia, mwisho utanyamaza. Nimeamua kufanya vile ukose wewe na mimi nikose. Umenielewa eh? Sasa lia kama wewe ndo mama yake mzazi ulomzaa. Kwa sababu wewe ndo unajua sana kupenda zaidi ya binadamu mwingine. Nisikilize. Nisikilize kwa makini. Mimi natoka, naenda zangu kustari. Nikirudi humu ndani, sitaki nikute msiba humu ndani. Msiba kwa mama yake mzazi. Unanielewa eh? Hebu nitoke mie niende nikastare. Maana maisha yenyewe mafupi kama hivi. Nimemuona. Yuko makaburini. Yeye. Au ulikuwa unaniridhisha tu? Ni kweli, nimemwona mwenyewe kwa macho yangu. Kwa hiyo ameamua kuishi makaburini au ameamua kwenda makaburini, kukimbilia makaburini? Anaomboleza eh? Mwache akae huko. Akae endelee kukaa. Lakini mwisho wa siku atarudi hapa ni nyumbani. Kaninyoshe nguo zangu. Unasemaje? Ina maana leo hujui mimi naweka wapi nguo? Zaria, kwani tuna ugomvi? Mbona unisalimii? Samahani, naweza kukuchoka. Huyo mpenzi wako Donald ya jambo kwa makaburini. Thank you.
utakuwa hivi mpaka lini? Kumbuka mimi ni rafiki yako, upasi kunificha chochote. Mbari ya rafiki wetu, mimi kama ndugu. Kwa nini unanificha? Naomba uniambie ukweli. Toka kifo cha Diana kimetokea, umebadilika. Wewe ni mtu wa kulia, kusumbuka. Kwa hiyo, huwezi kuniambia ukweli? Ndio nataka mama, unaweza ukaniambia ni kwa nini umefanya uliyofanya? Sababu kubwa iliyokupelekea kumuua mpenzi wangu ni nini? Wewe,
anataka kunigeuka nini? Kimya ni nani? Unaniona mimi mtoto kama wewe? Nakuuliza wewe. Wewe, unaniona mimi mtoto kama wewe? Aliyekutuma ndani kunifanyia haya mambo haya. Hii ni nini? Wewe. Eh? Naongea na wewe hii nini? Wewe mpumbavu eh? Unataka kuniteketeza mimi? Nakuuliza. Wewe mpumbavu wewe? Mama. Mimi mama yako. Ndio mama. Toa uchafu wako wote uloje. Toa nipe. Mpumbavu. Yangu mimi na wewe nani mama? Mimi mama. Mimi mamako. Wewe niangalie mimi wewe kumbaka. Ningekuwa mimi mamako ungenifanyia hivi? Nakuuliza. Mimi mamako? Ndio mama. Wewe. Wewe kwa mwanangu. Nisikilize basi, nisikilize basi, usipanic. Na mara ya mwisho nilisikia kishindo. Nisikilize. Sikia, usipaniki. Sikia. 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 Chamwe mtu ni kumpia. Sikia. Zaria, naongea na wewe. Binti yangu wa pekee niliyekuzaa kwa uchungu kabisa. Umeamua kuniblackmail. Wewe. Sasa. Umechokoza mtu. Lazima umuue. Umenianza nitakumaliza. Waswahili wanakwambia maji ukiyavulia nguo ni lazima uyaoge. Sasa utayaoga. Sikuachi mchafu, lazima uyaoge. Unanisikia? Wakati nafanya haya mambo nilikuwa hata sitarajii kukuzaa wewe. Sikutegemea kama nitakuja kupata mtoto kama wewe. Suleiman. Utajua kabisa kwamba mimi sio mwana mchezo. Tulia.
chagua sura yako au mkono wako. Chagua, chagua, nimekwambia. Sogea nikufute. Nafikiri mimi sikupendi, ila jeuri yako. Kwa nini amsaidie Zaria? Mama, hilo tatizo dogo niachie mimi. Unajua Zaria ni binti yangu, ni mtoto mdogo sana, hawezi kunishinda kwa chochote. Najua, lakini wewe hapo tayari una ndoa. Inabidi ulisafishe kwanza hilo, la sivyo nitakuja kukuletea matatizo. Pole sana Zaria. Nachohitaji kujua kutoka kwako ni kitu kimoja tu. Nielekeze mke wa Kawa. Mke anakaa wapi? Mke anakaa wapi? Miki anakaa wapi? Nielekeze Miki anakaa wapi? Utaki. Miki anakaa wapi? Nikiona hiki. Kama utaki kuniambia Miki anakaa wapi, nitakutoboa toboa sasa hivi. Niambia Miki anakaa wapi. Niambia.
Madam. Niko tayari kuanza ile kazi. Nataka nimuonyeshe kwamba mimi ni nani. Kila la heri. Hawajafanya chochote kile. Kwenye ile rekodi ambayo nilikupa kwa mke. Hawakuizima. Kitu ambacho ameamua kufanya ni amezungumza ukweli. Na hatuna budi kupambana na Lydia. Wamemtuma Lydia. Hatuna budi kupambana naye. Usijali mke wangu. Kila kitu kitakuwa sawa. Shida ni muhimu, unaweza ukamsubiri. Sawa, nitamsubiri. Sawa. Sivyo natumia nini? Sini maji. Maji? Haya. Karibu. Jisikie kwa nyumbani. Niko sawa. Thank you.
ole wako. Nampigia simu Lydia hapokei. Chochote kitakachomkuta utakilipia. Na kama umejaribu kumpa maelekezo tofauti, ndio utanitambua mimi. Unasikia wewe? Hebu niangalie kwanza. Unajichoma, una aibu kama mtoto mzuri, kumbe mtukutu. Bila shaka umetumuna Gertrude. Naomba niambie ukweli. Unaweza kuniambia ukweli? Utakusema kweli? Ini. Usifanye juu ini. Ini basi. Itakuwa ni kuhusu. Aya, mwenye sikuwa mwenye. Nani makutumu? Bado tukusema. Nitakunguza, nitakuharibu. Nani amekutuma? Unanipotezea muda. Unaweza ukaenda. Unaweza ukaenda toka. Toka. Lydia, kwa nini nakupigia simu upokee? Kwa nini hunipokelei simu yangu? Nauliza, kwa nini nakupigia simu yangu upokee? Wakati unaiona simu yangu inaita. Umeamua kunigeuka? Kwa hiyo umeungana na huyu mjinga mwenzio, si ndio?
Naongea na wewe. Wewe. Naongea na wewe. Kwani upokee simu yangu? Kwani upokee simu yangu? Wewe unidanganya kwamba nakwenda kukusaidia ni kazi ndogo. Ni kazi ndogo wakati umekwenda unaiona simu yangu utaki kupokea. Nitakumaliza. Nataka uniambie kwa nini unipokee simu. Sababu wewe, umekula njama na ulikuwa mgumu. Wewe. Kwa hiyo nilipomtuma akajifanya anaiweza kazi, akaja kuongea na wewe. Kwa hiyo wewe ndio ukampa maelekezo ya kumgeuka. Si ndio? Nauliza. Sasa nyinyi mnajifanya wajanja. Si ndio? Wewe. Shuka. Toka kwenye kiti changu. Kwa hiyo ulikuwa unatoa maelekezo ya kunigeuka mimi, si ndio? Sasa kabla sijakuvuruga, sitaki kukuona mbele ya macho yangu. Nikifunga macho nikifungua, sitaki kuona. Je? Nimempigia simu Katrina. Na nimempa masaka sana. Yaani yeye mwenyewe ajisalimisha kwa cha polisi. Najua unachokifanya. Naomba tu niamini. Unajua uko kwenye kazi muda mrefu sana. Lakini kwa hili umefeli. Sana. Hapa tunapoongea mimi na wewe. Zali yuko kwenye wakati mgumu sana. Na hata sisi tunafanyaje? Chochote kile kinaweza kikatokea. Nasikia kama kachoro vya tu. Sasa ni zamu yako kama mzee.